Mafanda bado wako. Hapa bado nitapanda hiyo bangi tu bado. Unaona? Bado nitapanda hata by the bado. Chukua mimi nikisema CBO itapanda bangi tena. Hiyo dhuluma lazima itaisha. Kwa sababu it's just a misunderstanding. It's quite very bad. Unaitwa nani? I'm called Kongo Inaina. I'm called Kongo Inaina. Kongo Inaina. Yeah, I'm the chairman of this CBO. Yes. An incoming MCA. Dawa ya corona kwani ni gani? Cannabidiol. Cannabidiol. Ama pia hiyo ni uongo. Pia ni rasa anaongea vitu zake. No, hiyo ni ukweli. Ama pia naongea vitu zangu. Inaitwa CBD. Wapi ile mwingine? Wewe. Kame. You can ridicule me as much as you want. Everybody on a ridicule kwa sababu ya mtangu, watu wapendi kwa inakaa, but I have a good mind. Next time you're coming here as a friend. I swear, hata wewe ndio utakubaki. Mbona wako shiko hao, venye walikula zetu? Sisi. Na what are you? Hapa. Eh, so. Gabi?